Nichukulie tangawizi mbili pamoja na ndimu. Umenelewa? Kwani binti Kurasa amerudi? Hapana. Sasa huyu ni nani ulikuwa unagombana naye huko nje? Ah. Yule mtu nilotaka apeleke pesa ya upato ndo amefika. Sasa nimegaili ndo namfukuza. Punguza ukali mke wangu ili uweze kuishi muda mrefu. Sio kila mtu unayemuona unamfokea na kumnyima haki uliyemwaahidi. Haki gani ya kumnyima mtu tena? Siyo ya kupeleka pesa ya upato kwa kijumbe. Kumtambulisha mtu na yeye kukubali ulichomwaahidi, maana yake umempa haki. Hivyo huna mamlaka ya kumfukuza. Sawa, nimekuelewa. Sirudi tena. Unaacha maagizo hapa. Ili mtu akija kukuulizia awe na nafasi aidha kukusubiri au kuondoka. Na hii itategemea na umbali ambao utakao kuwa umekwenda au muda utakao sema unarudi. Kwani nilipotoka sijaacha maagizo? Umemwachia nani? Binti Kurasa. Umemwambiaje? Napeleka pesa ya upato. Sawa. Asante.